Habari za jioni. Inachukua nafasi hii tena kukualika katika mojawapo ya video ambazo tumekuwa tunashirikishana. Kimsingi ni katika kutujenga kwa mawili matatu ambayo wakati mwingine labda hatufahamu au labda katika kuongeza tu uelewa. Na mahususi kabisa leo ninataka ni kushirikishe kitu kimoja kidogo tu, wala sio vitu vingi sana, kwenye mambo ya data analysis. Leo ninataka tuangalie kitu kidogo kabisa kinaitwa chi-square, test of independence. Lakini leo tutaifanyia kwenye nini? Tutaifanyia kwenye Excel. Nakumbuka, kama utakumbuka au umeshawahi kupitia video zangu ambazo nina upload mtandaoni, nilifanya moja ambayo ilikuwa ni ya SPSS. Sasa leo tunafanya ya Excel. Sasa kama ni Excel, manake utapata nafasi ya kujua namna mbalimbali mbali za kufanya, kama una Excel, kama una SPSS au na program nyingine. Lakini hii pia inaweza kuongezea, kwa sababu wakati mwingine unaweza usio na hizo program nyingine au zikawa ngumu kuzielewa. Na leo tuna vitu tunalenga tu kuangalia. Kumekuwa na mawazo, labda watu wanawaza kuna chuo fulani labda sio takwimu halisi, lakini nimezitengeneza ili zikupe picha. Kuna mawazo watu wanafikiri labda kwamba wanafunzi wanaosoma labda uhandisi, sayansi, utabibu, pharmacy, labda wanatofautiana kijinsia, labda wanaume ni wengi, labda wanawake ni wengi. Kwa hiyo kuna mitazamo hiyo, lakini sofa, kwa kuwa bado ni mitazamo na hakuna chochote kimefanyika kama utafiti, hakuna tunachoweza kusema kwamba kweli tofauti hiyo ipo. Sasa leo nataka tufanye kama sehemu ya mfano hapa, ili uone namna unavyoweza kufanya hii Excel kwa kutumia chi-square test of independence kwa kutumia Excel. Na kwa hapa tuna michepuo, nimejaribu kuweka tu, tuna michepuo kama minne. Uhandisi, kuna utabibu, kuna farmasia, sayansi ya jamii, lakini pia tuna makundi haya mawili ya jinsia ambayo ni wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike. Sasa tumeona hapa kwamba kwa idadi yao pia wanaume walioko uhandisi ni wangapi, wana utabibu wanaume wangapi, na kwingineko hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona mpaka na jumla yake na kuleta hapa. Sasa kama unavyojua, siku zote huwa tunapofanya chi-square test, kwanza ujue utakuwa na idadi ulionayo ambayo umeipata, kama hii ya wanaume tunayo kwenye uhandisi, kwenye utabibu, wanawake kwenye nini. Kwa hiyo hii tunayo, lakini sasa kuna kitu cha pili ambacho kuwa kinaitwa idadi tarajiwa, idadi tarajiwa, au what we call expected counts, idadi tarajiwa ya kinadharia. Kwenye darasa la uhandisi, wanaume walikadiriwa wao wangapi, utabibu walikadiriwa wao wangapi, hivyo hivyo wanawake wangapi, huku wangapi. Kwa hiyo hii unatakiwa ujue kwamba waliopo wangapi, tarajiwa wangapi. Kwenye ile formula ambayo ni ya hesabu ya kawaida, wale wana calculate huwa wanachukua idadi iliyopo, unatoa idadi tarajiwa, unagawa in summation, jumla ya idadi iliyopo, na unatoa idadi tarajiwa jumla, unagawa kwa idadi tarajiwa. Sasa hivyo ni namna ya kutafuta hiyo chi-square, na baadaye ungeendelea. Lakini kwa maana tu ya kutumia kompyuta, siku hizi mambo yamerahisisha, hamna sababu sana ya kwenda kucalculate huko kwa mkono.
Sasa labda uambatane na mimi sasa, nataka nianze kufanya uone namna gani tunavyoweza kuona kweli kama tofauti ipo ya kimgawanyo baina ya wanawake na nini na wanaume. Kwenye ile nadharia ambayo hatujaithibitisha, ambayo tunaweza tukaita ni null hypothesis, tunasema hakuna tofauti ya mkimgawanyo baina ya wanaume na wanawake, yani wote ni kama, hata kama tofauti ipo, labda ni tofauti ndogo ambayo ni haiwezi kusema ni tofauti kubwa. Lakini tunapofanya sasa, baada ya kuwa tumefanya nani yetu hapo, tumetest, tutaweza kusema kwamba iwapo hiyo nini hiyo tofauti ipo, tunaweza kama ipo au vyovyote vile. Kwa hiyo itategemea kama kitu tutakachokipata kitakuwa tunasema kama p value tutakayoipata itakuwa ni ndogo kuliko pointi 0.5, basi tutakataa hii hapa, tutaikataa na kukubali kwamba tofauti ipo. Kwa hiyo inategemea tutapata kitu gani, lakini kabla sijafika huko, labda tu niende kule juu ni kuonyesha namna gani tunavyo ambavyo huwa tunashughulika na hii observed. Sorry, namna gani tutashughulika na observed hii, na namna gani itatusaidia kupata nini hii expected. Kwa hiyo ninataka tutwende kwa haraka hapo, alafu ili tuweze kuangalia hiyo. Sasa hapa nilijaribu tu kutengeneza hizi jumla hizi, nafikiri ni vitu tunaweza tukafanya kwa pamoja, wala hata ina shida hii kitu kidogo. Kwa hiyo tunatafuta jumla ya wanafunzi wote walio katika uhandisi, wawe wanaume na wanawake. Tutakuja kwenye sum ya kawaida, sum function. Kwa hiyo hata sio shida, najua watu wengi tunajua hiyo. Hapa tunashusha, hapa napo utaleta jumla yake, unashusha na mwisho unashusha huku. Kwa hiyo inachotuambia ni nini? Kwamba idadi ya wanaume wote, wanafunzi wanaume wako ni 27 kwenye kozi mbalimbali hizi, na wanawake wote wako 141. Kwa hiyo ukiona kwa haraka haraka, wanaume na wanawake wanatofautiana kwa idadi. Lakini pia ukiangalia kwa huku, uhandisi kwa jumla inao 40, utabibu ina 60 hiyo na hii na hii, na sayansi ya jamii ndio inaonekana kuwa na wanafunzi wengi. Sasa tuje upande wa pili, namna gani sasa tunapata ile idadi tarajiwa tukianzia wanaume kwenye uhandisi? Kwa hiyo hapa ni rahisi, unachukua unaweka alama ya sawasawa kama siku zote. Tunaanza ni 120 na ngapi? 127. 127 ni idadi ya wanaume wote, kwa hiyo ni column, total column. Tunazidisha na idadi ya wanafunzi wote kwenye uhandisi. Kumbuka tunatafuta idadi ya wanaume kwenye uhandisi. Tukishachukua hiyo, tutagawa kwa ngapi? Tutagawa kwa idadi kuu ambayo ni wanafunzi wote ambayo ni 268. Kwa hiyo ukiweka enter hapo itakuletea. Hapa nilikuwa nimeweka formula ili ikipatikana hii basi ijumlishe kama tulivyofanya huko, ili ijumlishe na kuleta huko. Sasa kwa kuwa hii tunaweza tukafanya njia rahisi ili tusihangaike kutafuta kwa kila seli na nini. Sasa tunakuja hapa tunaifanya hii hapa hii seli hii ambayo ni E11 tunaifanya 127, hii ambayo ni E11 iwe inajirudia, maana hii inajirudia kwenye wanaume, hii column hii inajirudia. Kujifanya iwe inajirudia au iwe reference nani, tunaweka dollar sign hapo. Alafu tunataka pia hii G, kumbuka ni hii ya huku. Tunataka iwe inajirudia pia, kwa hiyo tunaweka nyuma yake ili iwe inajirudia. Alafu hii 268 yenyewe itakuwa inajirudia nzima nzima, kwa hiyo tunafanya reference kwenye column, tunafanya reference kwenye row. Kwa hiyo tukishabonyeza hapa
tutashusha hapa chini na tutavuta huku, tutakuwa tumemaliza kazi. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumeshajaza kwamba uhandisi ambao walitarajiwa walitakiwa 19. Utabibu walitakiwa 12, farmasia walitakiwa 20. Sayansi ya jamii wanaume walitakiwa wawe 75, wanawake walitakiwa wawe 21, huku wako 18, huku ingetarajiwa wawe 21. Huku wanawake utabibu wako 9, ingetarajiwa wawe hiyo. Na sasa unachokiona ni kwamba mwishoni huku taarifa za huku zinafanana. Ehe, toto jumla ya hapo. Ehe, jumla hiyo inafanana na jumla hii hapa. Which is, hicho ndicho kitu ambacho tunakitaka. Na huku pia inakuwa inafanana na hii jumla ya chini. Okay. Kangavu kidogo na hii inafanana. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tulikuwa tunavitafuta. Sasa kwa kuwa tumeshapata expected counts na tumesha kutokana na observed counts. Sasa tunachokienda kwa haraka, kwa sababu nimesema ni video fupi na tunaenda tu kwa haraka, tutakachofuata sasa ni kutafuta nini? Probability. Sasa probability tunaitafutaje? Probability tunaitafuta hivi. Utaweka alama ya sawa sawa. Ehe. Alafu unaandika tu, unaandika tu kwa mkono wako, utasema chi squared test. Ukiandika hapo kwenye function hapa chini kama unavyoona, utaona hii hapa imeandikwa chi test. Unagonga hiyo. Ukigonga hapo unaona maelezo inakwambia hivi, return hiyo hiyo hiyo. Sasa hebu jaribu kuigonga, double click. Inakwambia weka actual range na expected range. Actual range ndio hii hapa, zile ambazo zilikuwa ni observed. Unaweka, sio usiweke na majumla huku, unaweka ile me na ke kwa kozi, kwenye michepuo yote. Ukimaliza unaweka koma, alafu unakuja pia unachukua na range yote ya expected, unaweka brackets. Kwa hiyo tukishaweka brackets, hata ukienta tayari, sorry, samahani, ilikuwa sija nani. Kwa hiyo ukiweka brackets ukaenta, tayari imekupa kwamba probability yako, p value ambayo ulikuwa unaitafuta ni 0.032, au unaweza ukaishia hapo. Na alpha level yetu ambayo mara nyingi tunatumia, huwa tunatumia alpha level ya 0.05. kwa hiyo tutaitumia hiyo hiyo. Sasa degrees of freedom, labda ningezitafuta hizo kabla sijafika, lakini hazina mahusiano. Degrees of freedom huwa tunasema ni R, nitaandika hapo R, ni R ndogo, ni R, tunasema ni R minus 1. R ni column, yani row, samahani, ni row, yani safu. Huzidishe na uzidishe na k ambayo ni column minus 1, yani kuna makundi mangapi. Sasa tukija hapa, column tunazo ngapi? Column ziko mbili, au tuanze na row. Row ambayo ndio hii hapa, ziko ngapi? Row tuna 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ziko 4. Kwa hiyo ungeweza kusema kwamba 4 toa 1, nini au 5? 1, 2, 3, 4, ni 4. Ehe, column ziko ngapi hapa? Ziko 2. Maana yake kuna column ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo ukitoa hapa, ili twende tuzidishe tu, maana hii nimeandika tu hapa. Kwa hiyo ukitoa 4 toa 3, toa 1 itakuwa 3, uzidishe na 2 toa 1 itakuwa 1. Kwa hiyo ni kusema na utakuwa unazidisha ni 3 mara 1. Kwa hiyo ni sawa sawa na 3. Kwa hiyo degrees of freedom tulizo nazo ni 3. Sasa tunaipataje chi square hapa? Chi square value hiki ndicho sasa tunakuja kukitafuta. Sasa ili upate chi square value, unaweka tu alama ya sawa sawa. Ukiandika tu chi,
Ukiandika tu kai, inategemea unatumia win nani option office ngapi. Kama ingekuwa unatumia office 2010 na kuendelea, ingekupa office invert RT ungeiona, lakini kama haupo basi kuna hii hapa utaiona chi inv inve hii, una click. Kwa hiyo inakuambia hapa ya kwanza click seli yenye probability ni hii hapa D18 comma, alafu click seli yenye degrees of freedom comma, weka bano yako hapa. Kwa hiyo tumeshaona sasa kwamba chi square yetu ni 8.78. Brackets degrees of freedom 3 ambayo itakupa p value yako itakuwa ni 0.03. Sasa kama probability yako ni p value yako ni 0.03 already hii, kwa hiyo our p value tunacho therefore tunachokiona hapa ni kwamba therefore since our p value sasa nimeongea kizungu mtanisamehe, lakini p value yetu ni 0.03 2 is less than, ni ndogo kuliko 0.005, therefore hivyo basi tuna reject, we reject the null hypothesis. Tunaikataa ile nadharia null hypothesis, na kitu tutaelewana tu ambayo ilikuwa inasema kwamba and conclude kwamba mgawanyo wa wanafunzi katika chuo katika michepuo mbalimbali unatofautiana baina ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo kwa kufanya hivi sasa tumegundua kwamba kweli huu mgawanyo wa wanafunzi unatofautiana. Sasa unaweza kwenda hatua nyingine inayofuata, sasa ujaribu kuangalia ni kundi gani lina wanafunzi wengi kuliko jingine, labda ni uhandisi, ni utabibu, yani ukaenda sasa ujue utofauti iko wapi na wapi. Kwa hiyo lakini hii tumepata tumepata nania ya jumla, tumepata matokeo ya jumla yanayotuambia kwamba kuna tofauti ya kimgawanyo kwa maana ya wanafunzi baina ya wavulana na wasichana katika kozi hizo mbalimbali. Sasa kama nilivyosema, ilikuwa ni nani fupi na nisingependa kukuchosha sana, lakini hatua inayofuata itakuwa ni hatua ya kuangalia sasa kwamba ni kundi lipi linatofautiana na lipi. Na kwa mfano kama uhandisi na labda utabibu na nini, sasa tofauti kubwa iko wapi? Kwa leo ni kushukuru sana na endelea kufuatilia video zetu kutoka Jomano Learning Center. Asante.